Usongoni aje? Niko poa. Eh, alafu wewe unapenda ngani sana sana? Mimi? Mimi napenda kitu. Kitu pekee tu? Tena ngine. Sipendi kitu. Sasa nikupea nafasi unaweza niambia nini niambie mafans huko? Eh? Utaniambia nini niambie mafans? Mafans wako. Sichi nini tawala. Sawa, juju acha niwaambie. Fans fika pale YouTube, support huyu kijana wetu mdogo anakuja na talanta moto moto hivi. Huko YouTube fiko Msongo Comedy, view, subscribe, tumpige support kimoja talent yetu hapo. Ama ni aje? Yifo. Kabi? Kabisa. Ama sija kusaidia? Hapana. Wambi siwambi wa subscribe basi. Subscribe? Wafanya nini? Wa subscribe waji? Wa subscribe. Wa subscribe. Wa subscribe. Sasa subscribe hapo, support kijana mdogo hapo. Eyo, Msongo ni aje? Niko poa. Eh, leo umeshinda aje? Ah, mimi nimeshinda vizuri. Eh, unapenda nini? Mimi? Eh. Ninapenda kituri. Ukiwa mkubwa utakaa nini? Eh? Ukiwa mkubwa utakaa nini? Nitakaa gaidi. Gaidi? Eh. Unajua gaidi nikakufaa kazi gani? Eh, ni wale wanajunga mbuzi na kawanda. Wanafaa nini? Wanajunga mbuzi na kawanda. Sawa, huyu ni Msongo hapa, kijana wetu wako na talanta. So, piga pale YouTube, subscribe, comment, share. Kijana mdogo hapa tumsupport. Ama aje Msongo? Niifo. Msongo sasa? Nikapoa. Nikapoa kabisa? Yeah. Sasa wapi mbaraka yako sasa? Mbaraka? Hachi, unachua saa moja itafika. Saa moja ndo inavariwa kwa ndaju, sindi? Yeah. Sawa. Manzee, hini boys wetu hapa Msongo. Manzee, fika YouTube, subscribe, view manzee, support talanta. Kapisa.